hesabu moja mpaka tatu, piga shangwe na vigeregere. Tunapomkaribisha Bishop, moja, mbili, tatu, shangwe na vigeregere, shangwe na vigeregere. Vigeregere mpaka kuambia tosha, vigeregere, vigeregere, vigeregere. Amen, tosha, tosha, tosha. Tuko watumishi wa Bwana, naweza nisikujue, lakini kama Bwana amekuinua akakupaka mafuta, basi wewe ni mbarikiwa na wewe ni mteule. Jamani, kama mikono yako iko salama, si upige makofi sababu ya manabii wa Mungu hawa. Ukiwafurahia na wewe utafurahiwa. Maandiko yanasema apandacho mtu ndio atavuna. Haleluya. Hebu tuongezee manabii wa Mungu makofi mazuri katika jina la Yesu. Watapewa mikrofoni, watatusalimia, tutambia tu jina na mahali umetoka, na tutafurahi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Amen. Tuanze kwa huyu hapa. Majina naitwa Pastor Philip Okoth. Natoka huko sehemu ya Siaya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siaya imewakilishwa. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Kwa majina naitwa Masigirian kutoka Siaya. Mume wangu ndio pastor. Wow, Siaya bado inawakilishwa. Fiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Si sauti yangu hata nisiposema inajulikana. Amen. Mimi naitwa Esther Omondi. Omondi ndiye huyo, ni mume wangu, ni mtumishi wa Mungu. Wacha niseme atasema, lakini yani apostle. Kwa hivyo tuko hapa, tumetoka Siaya. Amen. Jamani, Siaya inanitia moyo. Sijui kama kuna mtu anatiwa moyo pia, apigie Siaya makofi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa majina Pastor Josephine Kituri, Kristo ni Bwana, nimetoka eneo la Coast. Bwana wabariki, Bwana watende. Uliza jirani, harusi tunayo hatuna? Na kama hatuna, tarajia yako. Haleluya. Amen. Tumepigia mtu wa Coast makofi ama tumeshangaa? Haleluya. Hebu pungia Yesu mkono. Haleluya. Kwa majina naitwa mchungaji Morris Somola. Mimi ni mchungaji wa bibi harusi kule nyumbani. Kanisa Christ Dimension Ministry sawa Gongo Siaya County. Haleluya. Tumekuja kwa fujo tena kwa mpigo. Haleluya. Apongea Yesu, pongea Yesu. Fujo mkwa, na mpigo. Mke wangu ndio huyo. Amen. Alikuwa matron hapa. Haleluya. Tuwapigie watu wa Siaya tena makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Hiyo ni sauti ya mhubiri Duncan Otieno mwana wa Maende. Kwetu ni Siaya. Wakati huu nafanya kazi ya Mungu hapa Nairobi chini ya kanisa ya CDM Christ Dimension Ministry. Mungu amenifanyia neema pale baadhi ya makanisa zetu. Mimi ninahubiri kwa matawi ya kanisa yetu hapa Nairobi. Amen. Bwana bariki harusi yetu. Ni tamu, naona kama ni tamu. Tamu sana. Amen. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Apostle Edward Wata. Natoka sehemu za Siaya, na mimi ndiye mkubwa wa hilo kanisa la Christ Dimension Ministry. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kama mtumishi wa Mungu, na pia nimekuja kama mjomba ya Elizabeth. Mbarikiwe sana. Amen. Amen. Tupigie apostle makofi mazuri. Tikimori kutoka Mombasa. Na naona tuko sawa, tunaendelea vizuri. Kitu ambacho nataka muongeze kidogo ni vigelegele. Vigelegele ni kwa wingi, harusi ni vigelegele. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Yeah. Amen. Naona vigelegele vyatoka mkono wangu wa kushoto. Siku ile nyingine nitakuja na biskuti. Kila anayepiga vigelegele mmoja, kila anakuja. Lakini mkono wangu wa kulia sijui kuna shida gani. Hebu tusikie makofi na vigelegele huko peke yake. Haleluya. Mungu awatane. Hebu tusikie upande huu wanafanya pigaje vigelegele vyao. Haleluya. Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Marcel Kiriga ama Marcel Kiriga, na ni msimamizi ama nasimamia kanisa linaloitwa JTC ama Jesus Transformation Center, na tuko mji wa Mombasa na ndio tunafanya kazi huko. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao wametusalimia, na kwa nyote ambao mmefika. Nataka nitumie tu muda mfupi sana kuleta neno la Mungu kwako. Na nitaongea tu, usiongee kwa sababu naongea na maharusi, ninaongea na sisi sote hapa. Amen.
kama umeoa umeolewa sema yes. Huko ni vijana watupu. Haleluya. Kama umeoa na kuolewa sema yes. Good. Kwa hivyo niko na watu hapa ambao wameoa na wameolewa. Kwa hivyo neno hili litakuwa ni letu sote. Tunatiana moyo sote katika jina la Yesu. Na nitakupatia vitu vichache ambavyo vitakusaidia jengwi kwa sababu uko na cheti fulani. Haujasikia. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na degree, unaweza kuwa na hizo vyeti kubwa kubwa, lakini kile nimejifunza ni kwamba ndoa haijengi kwa sababu una cheti. Ndoa pia haijengeki kwa sababu umetoka kabila fulani. Amen. Eti kwa sababu mimi ni mtaita basi lazima ndoa ijengeke. Haijengeki kwa sababu hivyo. Ziko sababu za kiungu zinazosababisha ndoa yangu na yako ikajengeka. Inua mkono mmoja niombe. Baba nakushukuru kwa neno lako ninapolileta. Naomba Bwana kanitumie kubariki moyo wa mtu katika jina la Yesu nimeomba. Mtu anasema amen. Aha, mikono yako unaweza kuipiga kwa Yesu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likajenga ndoa yako vizuri ni heshima. Salimia mtu mwambie heshima. Unajua kuna watu hii dunia hawana heshima. Amen. Na ndio sababu unakuta ndoa zinakuwa na changamoto nyingi kwa sababu watu hawaheshimiani. Bwana mnaniangalia hivyo. Unakuta baba akiangalia mke anaona kama asset. Bibi akiangalia bwana anaona kama kitu kingine. Sasa kwa sababu heshima imepotea, umekuta ndoa zimekuwa na changamoto. Na siongei maneno yangu, nitaongea maneno ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Ukinipenda tutakunywa soda baadaye. Haleluya. Fungua kitabu cha Waibrania, Hebrews chapter 13 and verse 4. My Bible says ya kwamba marriage should be honored by all. Sema all. Au semi nisikie, sema all. Maandiko nasema marriage should be honored by all. Yani ndoa kwa Kiswahili inatakiwa iheshimiwe na watu wote. So kile kinazafanya ndoa isonge vizuri ni ile heshima umeipanda kwenye hiyo ndoa. Ukiondoa heshima kwa ndoa yako, hiyo ndoa inakosa maana. Hiyo ndoa haina sababu ya kuendelea. Ningekuwa na ubiria wa shirika wangu wa Mombasa wangesema amen. Lakini kwa sababu wewe si mshirika wangu nitaelewa. Haleluya. Amina. Timiwe. Baba aheshimu ndoa. Mama aheshimu ndoa. Watoto waheshimu ndoa. Wazazi waheshimu ndoa. Kila mtu aseme amen. Kwa sababu heshima imepotea, ndoa imekosa ladha. Wezi jua baba ni nani, mama ni nani, nani ndio nani, kwa sababu heshima imekimbia katika ndoa. Ni ombi langu ukitoka hapa, heshima itaonekana katika ndoa yako. Alafu acha nikwambie brother, brother bwana harusi. Haleluya. Nisalimie. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho kinaweza saidia sisi kina baba na sisi kina mama, vile nitaiheshimu ndoa yangu, hivyo ndivyo watu wa nje wataiheshimu. Haujasikia? Jina la Bwana libarikiwe. Nikipuuza na kuidharau, hata kama nimesoma, hata kama kwetu naitwa firstborn, hata kama nina akili, kama sionyeshi heshima, wazazi wangu hawataiheshimu ndoa yako. So vile utaheshimu ndoa yako ndio watoto wataiheshimu. Vile utaheshimu ndoa yako ndio wazazi wataheshimu. Unajua kitu moja nimegundua, kwa nini wazazi wetu hawasupport sana ndoa zetu? Nikwambia ni kwa sababu gani? Haleluya. Ni kwa sababu in the first place tumeonyesha udhaifu ulio kwenye ndoa kuliko ile faida tupata. Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ndugu akiongea na wazazi wake awaambie huyu mwanamke ni mbwa, hata wapendane na watengeze kwa mama na kwa baba, huyu mama atabaki mbwa mpaka ile siku atakufa. Hata amwambie watu litengeneza, sema mbwa yako hiyo. Haleluya. Huyu akimuita huyu mwenda wazimu mbele ya wazazi wake, atabaki mwenda wazimu mpaka siku ile atana kaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nani aje, nani asemeje, maandika nasema ndoa iheshimiwe. Na wasalimia mtu muulize una heshima yako. Haleluya. So vile utaiheshimu my brother, hivyo ndivyo watu wataheshimu. Vile utaiheshimu my sister, hivyo ndivyo watu wataiheshimu. Tutamuita bwanako vile wamuita.
Ukimuita jambazi, tumuita jambazi. Ukimuita mzuri, tumuona mzuri. Ukiita mke wako shetani, atakuwa shetani kwa majirani, atakuwa shetani kwa watoto, atakuwa shetani hata huko bara, atakuwa shetani. Amen. Andiko nasema, ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini wale wanafanya hatuziheshimu ni wale wenye ndoa wenyewe. Sababu walituambia. Dada alipigia mama simu akasema huyu mtu ataniua. Huyu mama watu akiwa kule alipo kila siku anaombea mtoto wake asije akauliwa siku moja. Na anamuombea ili kama kuna mbinu inaweza patikana atoke hapo. Naona kama ombea amani mazito. Mshangano wa nyingi za watu kuachana kwa sababu mama alijua wewe una mjambazi. Sasa mbonani uone sababu mtoto wake anamuaje? Wewe ni mzazi. Sasa mtoto wake anamuaje? Utafanyaje? Utaomba utaombaje? Atoleo kwa mikono ya muuaji. Haleluya. Sasa ndoa nyingi haziendelea kwa sababu hata wazazi wetu yale maombi wanaomba. Wanaomba ndio sisi wako. Wanamwaniangalia hivyo ni watu simniangalia vizuri. Haleluya. Bana sasa ndoa iheshimiwe na watu wote ndio maandiko yanasema. Lakini mtu wa kwanza atafanya iheshimiwe ni yule aliye kwenye ndoa. Kitwambia wafumilia basi ndio picha ya kuvumilia kwako. Tutaibeba. Hata ukashikwa na mafua unaona uvumilivu wake mali wapeleka utamfikisha kaburini. Ni mafua ya Mungu tu yamekuja kwa sababu ya hiyo. Inua mikono yako sema asante Yesu, nitaheshimu ndoa yako. Haleluya. Watoto wamechukia wazazi bila kujua sababu. Sababu mama akikana watoto ile ile mambo anamwambia kuhusu baba yao, baba ni mbaya sana, baba ni mbaya sana. Umezaa mtoto wa kwanza ni mbaya sana, hujaenda wa pili mbaya sana, hujaenda kwa tatu. Jamani mama, si utulie, si useme ni mzuri huyu jamaa mpaka amefika sita. Sasa mtoto yake anajua baba yetu, jamani baba yetu somo anaisha kwa na laana msimamo na wewe mama umemroga. Sema asante Yesu, alafu sema asante pastor. Jambo la kwanza, ndoa yataka heshima. Heshimu ndoa yako, si tutaiheshimu idharau, hata si tutaidharau. Tukwambie la pili. Bana sile sana. Jambo la pili nasema hivi. Ukitaka ndoa yako isonge vizuri, basi palilia upendo wako, usalimie mtu mwambie palilia. Mama, si umwambie vizuri, mwambie palilia. Palilia upendo wako. Jamani upendo huwa unapaliliwa, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza kuwa sina meno lakini napalilia upendo wangu, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza kuwa nikiingia kwenye ndoa nilikuwa handsome lakini matatizo ya dunia yamenifanya mpaka handsome ukapotea. Nimebaki kama dude lingine tu linapita kwa njia. Lakini kwa sababu napalilia upendo wangu, basi upendo wangu unasababisha ndoa yangu inasimama. Wapendwa, upendo upaliliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema upendo upaliliwa. Maandiko yanasema hivi in the book of First Peter chapter 4 verse 8. Above all, zaidi ya mambo yote, love each other deeply because love covers over multitude of sins. It is love that covers multitude of sins. Ni upendo huwa unaficha makosa. Mwanisikieni yote. Nimesemaje? Upendo unaweza fanya hata ukatetea mwenzako. Ukiona watu wazani kusemana semana, shuku upendo wao. Amen. Kwa sababu lazima upendo huwa unaficha. Jana tulilala njaa, kwa hivyo mpaka tupeleke kwa TV ndio kwa tulilala njaa. Halo. Jana tulipishana kidogo basi pa kila mtu ajue. Kwani tumekuwa bibi silana. Jina la Bwana barikiwe. Nani alikwambia watu wapishanaje? Pendaneni. Salimia mwenzako kumwambia tupendane. Mwambie maana pendo latoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu.
na karibia kufika la mwisho. Bado la mwisho alafu ni kuachilie ama tuwafunganishe hawa la tatu na la mwisho mwisho. Vipi na Bwana, lazima kila mtu ajue nafasi yake katika Mungu. Amen. Nenda ukaisome katika Ephesians chapter 2 verse 21 to 29. Nitakuelezea tu alafu tutamaliza. Maandiko yanasema hivi. Enyi wa mama watini waume zenu. Enyi wa baba wapendeni wake zenu. Amen. Na ukiona maandiko yamesema kitu kwa sababu hapo ndio kuna udhaifu, sema amen. Ukiona Biblia inasema ya kwamba pendaneni, najua kuna shida kwa kupenda. Ukiona Biblia inasema ya kwamba wanaume pendeni waume zenu, kwa sababu hapo wanaume kupenda wake zao sasa. Wanaume ana roho nyingine, anaweza penda hata mara 1000 na Biblia yake iko pale. Kwa maana maandiko yanasema enyi wa baba kwa heshima na unyenyekevu pende mke wako. Sawa, sababu unyenyekevu kwa mtoko sana kwa marafiki zaidi ya ile pale. Enyi wa baba wapende, sababu maandiko yanasukuma wanaume kufanyaje? Kwa sababu mwanaume ni mjinga, anaweza kuacha anazika bibi yake na ashapenda mtu mwingine pale, maana sika mtu wake na kisha sasa kupenda kwa dhati na kupenda kabisa. Watu wengine wanalia, wewe unapendaje masimu tangani? Sababu udhaifu wa wanaume uko kwa kupenda. Ndio maana wanaume wale mko hapa maandiko yanasema enyi wanaume. Haleluya. Ukisikia maandiko yanasema wanawake tiini, basi hapo kuna matatizo. Hapo ndio kuna shida hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui kama unajua mwanamke ana sura kadhaa. Haleluya. Wakati anaanza maisha, Bwana apewe sifa. Huwa ana sura fulani. Waweza mkanyaga ukapita. Haleluya. Akizaa mtoto wa kwanza, anaanza kuwa na matumaini hapa mahali. Sasa kuna kasura kingine kanakuja ambako hatujikaletwa na nani. Hakufanana na babu na nyanya wa huko kando. Akizaa wa pili na watatu, sasa anakuwa kana kwamba yeye ni kama baba kwa hiyo nyumba. Kwa mama simseme mimi, nataka kama mmekasirika. Yaani wazima wanawake jamani, tiini waume zao. Hata kama umezaa watoto 7-8, maandiko yanakusukuma uendelee kutii mume wako. Amen. Amen. Mimi bora nashukuru kama sasa kwa vijana lakini. Wanaume pendeni wake zenu. Wanawake tiini waume zenu. Hilo ndio jukumu tumepewa na Kristo. Maandiko yanasema mpende mke wako kama vile Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alipendaje kanisa? Wapendwa, Yesu alipenda kanisa mpaka akafa. Hello? Yesu alilipenda kanisa mpaka akatoa uhai wake. Kwa hivyo kazi yangu kama baba ni kila siku kutoa uhai wangu sababu ya mke wangu na watoto wangu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu amesema tupende wake zetu kama Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alilipendaje? Alilipenda mpaka akafa. Kwa hivyo mwanaume, kila asubuhi natakiwa nihangaike nitoe uhai wangu ili nionyeshe upendo kwa mke wangu. Akikwambia pesa sana, usimwambie mama siuelewa. Unatakiwa ufe kwa sababu yake. Haleluya. Usimame kwa sababu yake. Akisema nataka chipsi, unatakiwa ufe kule chipsi. Haleluya. Haleluya. Wa mama amenipenda jamani. Maandiko yanasema jamani, ya wababa pendeni wake zenu kama vile Yesu alivyo. Alafu wa mama inasema na nyinyi tiini waume zenu kama vile mnavyomtii Kristo. Mnyenyekee kama vile mnavyonyenyekea mbele za Bwana. Sio umegundua kina mama ni wanyenyekevu sana mbele za Bwana? Sio Bwana aliyewaoa, Bwana wa majeshi. Halo? Yesu wangu, wanaweza wakalia wa, wanatusaidie, alie kabisa afunjike, aanguke paka garegare mbele za Bwana wa majeshi. Ngoja aje kwa nyumba yake. Anasema hata mimi nina share za kutosha hapa. Kiumane, kiumane. Mundo kwa mundo, hakuna chochote utanifanya. Maandiko anasema wamama, tiini waume zenu kama vile mnamtii Kristo. Kwa hivyo vile unafanya kwa Kristo, natamani ufanye kwangu. Kwa sababu kama kuna Bwana mabwana, mimi bwanako. Haleluya. Amen. Ah, sinaongea na wanawake. Nasema kama yuko Bwana wa mabwana, mimi si pia ni bwanako. Amen. Si niko miongoni mwa kina mabwana. Waje tuwaoze hao waende wakipendana. Amen. Bana sasa. Waendange. Wafanyeje? Waoze. Chakula tukiombea leo bwana sasa. Unajua watu mnatabia mnakula chakula ambavyo
Chakula kile kinanyoka kwa kuwa ni rangi. Kuna mtu akiongea rangi. Wewe unaongea na nyinyi? Kuna mtu anaongea bana, anaongea bangi. Usha mtu anaongea mpia sigara. Ama pombe. Hizo mtu kwa ndio wapi? Oh bana, acha chakula kizabuni. Kifanyaje? Hallelujah. Ah, nataka wale watu wanapeana maarufu hapa.